Karibu sana katika ukurasa wako wa www.afyaborakipatoimara.com. Mbele yako ni Professional Certified Wellness Consultant by WHO, mtaalamu na mshauri wa afya aliyethibitishwa na Shirika la Afya Duniani. Na ni Professional Strength Training Post Operative Client, ni mtaalamu wa afya ya viungo na mifupa. Bila kusahau ni Professional Nutritionist, mtaalamu wa lishe and sports na mazoezi. Karibu sana niweze kukusaidia changamoto zako mbalimbali unazozipitia za afya. Leo tutajifunza kuhusiana na kisukari, diabetes. Nini maana ya kisukari kwa nadharia tuweze kuelewa picha yake inakuwaje? Kisukari maana yake ni nini? Kisukari maana yake ni hali ambayo mtu anashindwa kongosho lake kuweza kucontrol kiwango salama cha insulin kinachohitajika katika mzunguko wa mwili kwa wakati huo. Mzunguko wa mwili wa mahitaji ya nishati unaitwa metabolism. Na mahitaji ya kiwango cha wanga kinachohitajika, yani carbohydrate, kiwango cha protein na kiwango cha fats au mafuta, hiyo inaitwa GI, glycemic index. Changamoto ya kisukari ni kuwa kongosho sasa, pancreas, linashindwa kutoa insulin inayohitajika kwa wakati unaohitajika kulingana na mahitaji ya mwili ama energy metabolism. Kwa hiyo kisukari ni hali ambayo kongosho linashindwa kutambua ni wakati gani sahihi wa kutoa insulin inayotakiwa kutokana na kile ambacho kongosho linaweza kutoa ama kutokana na kile ambacho kinahitajika kwenye mwili katika upande wa glucose kwa wakati huo. Ni watu gani ambao wako hatari kupitia changamoto ya kisukari? Watu ambao kwanza wana umri kuanzia miaka 50 wako hatari zaidi ya kuugua changamoto ya kisukari. Lakini watu ambao wana uzito wa wastani wa zaidi ya kilo 20-30 katika uzito wao wana hatari ya kuugua kisukari. Kwa mfano, mtu alikuwa anatakiwa na kilo 60 lakini ana kilo 80 na kilo 90. Huyu ana hatari zaidi ya kuugua kisukari. Kundi la tatu ambalo lina changamoto za kuweza kuugua kisukari ni watu ambao hawana tabia ya kuwa na ratiba ya kufanya mazoezi. Yawezekana ukawa uzito huna hivyo, lakini haufanyi mazoezi, una hatari zaidi ya kupata changamoto ya kisukari, kwa sababu kadri unavyokuwa unaupumzisha mwili kwa kutokushughulisha katika afya na kimazoezi, zaidi kudhoofisha afya yako ya kongosho na unaweza kupata changamoto zingine za kiafya. Kundi lingine ambalo liko hatarini kwa ajili ya kupata changamoto za kisukari ni wale watu ambao hawana mpangilio wa chakula. Hao wanakula tu vibaya. Unakuta tu vyakula vya fast food, chips nyingi, twende, unakula sana, wali mwingi, unakula zaidi kuliko mahitaji ya nishati yako inayotakiwa. Na watu, kundi lingine ambalo liko hatarini zaidi kwa watu wenye kupata changamoto za kisukari ni kundi la watu wanaofanya kazi za ofisini, kazi za kukaa muda mrefu kwenye AC. Hao wako hatarini zaidi kupata kisukari. Lakini kundi lingine ni kundi la watu ambao wanaendesha magari, watu ambao wanamiliki magari. Hawa wanaotumia magari sana wana hatari ya kupata kisukari kwa asilimia kubwa zaidi kuliko kawaida. Kwa hivyo, nini ushauri? Ushauri unaotakiwa kupatikana hapa ni kuanza sasa kuwa na ratiba maalum za kitaalamu kutoka kwa wataalamu kama sisi hapa, kupata mfumo maalum wa chakula. Ujue wewe unapaswa kula nini, lakini kuwa na ratiba ya mazoezi inayoendana na kazi zako. Kingine, kama ni wewe unafanya shughuli za ofisini, inatakiwa uwe makini sana na ongezeko lako la uzito, kwa sababu hapo ndipo madhara yanapoanzia. Na wale watu ambao sasa wamekaa hawana shughuli za kimazoezi kwa muda mrefu, pengine unakuta mtu kwenye miaka yake ya ujana kidogo alifanya mazoezi alafu akaacha. Pengine mtu aliingia kwenye mafunzo ya jeshi akatoka akaacha. Hawa watu pia wana hatari zaidi ya kupata changamoto za kisukari, kwa sababu sukari inaweza ikaleta madhara kutokana na kongosho lako kushindwa kupata kiwango salama cha kukontroliwa. Kwa hivyo unahitaji ushauri ili uweze kujilinda na changamoto hii ya kisukari na uweze kujiweka sawa. Tuna namna mbili za kuweza kukabiliana na changamoto ya kisukari. Namna ya kwanza ni kwa kupata mpangilio maalum utakaoendana na maisha yako na kwa kutumia dawa maalum. Lakini namna ya pili ni kwa kupata virutubisho tiba sasa pamoja na mpangilio wa kimazoezi na lishe ili kuweza kutibu kabisa hiyo changamoto. Kumbuka, sukari ni hali, sio ugonjwa. Na hii ni katika mafunzo ambayo tumeyapata kwenye Shirika la Afya Duniani NCDs, na mimi nikiwa ni moja kati ya wanafunzi ambao walipata bahati ya kusoma mafunzo hayo ya NCDs, non-communicable disease, maradhi yasiyoambukiza: sukari, pressure, cancer, matatizo ya stroke, ya maradhi ambayo yanaokuwa kwa kasi ambayo hayaambukizi lakini yana hatari zaidi ya kuharibu afya. Kwa hiyo unahitaji ushauri wa kitaalamu wa kukabiliana na changamoto ya kisukari, basi hapa uko sehemu sahihi. Ni mtaalamu kabisa, professional NCDs coach, na nitakusaidia ili uweze kukabiliana na changamoto hii kwa mifumo hiyo ya mazoezi tiba, virutubisho tiba
pamoja na mpangilio salama wa afya yako na chakula. Sukari sio ugonjwa. Sukari ni hali ambayo kongosho lako linashindwa kuchakata kiwango salama cha glucose kinachohitajika kwa kutoa insulin inayotakikana. Mipando miwili, hyperglycemic condition na hypoglycemic condition. Mwili wako ukikosa kiwango salama cha insulin kutoka kwenye kongosho, sukari na spike inapanda juu, unakuwa na sukari ya kupanda. Kongosho lako likikosa kiwango salama cha kutoa insulin kulingana na chakula kinachoingia, sukari yako inashuka, unapata hypoglycemic condition. Na hapo ndipo ambapo unaweza kujikuta sasa unapata variation, sukari inapanda ama unapata shida ya sukari kushuka. Yote yaweza kutibika na ukakaa sawa, lakini kuna hatua za kitaalamu inapaswa kuweza kuzichukua. Chukua hatua mapema, ujilinde na madhara ya kisukari, kama kupata vidonda visivyopona, kama kupata changamoto ya figo, kama kuwa hatari zaidi kupata changamoto ya pressure, na unaweza ukaingia hatarini kupata changamoto ya stroke, lakini kuwa na hatari zaidi ya kupata changamoto za maumivu ya viungo. Hii yote ni kwa sababu tu pengine umechelewa kuchukua maamuzi kwa kupata ushauri kutokea hapa na tukakusaidia. Asante sana kwa kutazama video hii, na utajifunza mengi kupitia katika ukurasa wako huu wa www.afyaborakipatoimara.com. Ni sehemu salama kwa ajili tu ya kupata ushauri, kuona ni namna gani basi unaweza kutumia mifumo ya lishe pamoja na tiba virutubisho ili kutibu changamoto yako yoyote unayopitia kwa afya. Na leo tuliangalia zaidi kuhusiana na kisukari. Asante sana, na kwa kupata huduma usisahau na fomu maalum ipo katika ukurasa wetu. Nenda kaguse pale kwenye kitufe cha kupata huduma, jaza taarifa zako, jina lako, changamoto unayopitia na namba yako ya simu. Tutakusaidia kwa haraka sana kukupa ushauri utakaokufaa. Wewe unastahili kula vyakula vyote unavyovipenda: samaki, nyama, kuku, lakini hata siku moja kupata biriani na pilau inawezekana, endapo tu utawahi ushauri kutoka katika ukurasa huu, nami nitakusaidia. Ni Mbaraka Mbwambo, professional certified coach wellness by WHO, na wasaidia watu kutibu changamoto mbalimbali za kiafya, hasa wanaopitia changamoto kama hizo za sukari, ili kuweza kutibu changamoto hizo na kuweza kucontrol hali hizo ili waweze kufurahia maisha yao kama vile ilivyokuwa zamani. Asante sana na hongera kwa kugusa ukurasa huu.